Kwa majina naitwa Caroline Gitahe. Mimi ni mama Happiness. Happiness ako na miaka 4. Niligundua ako na udhaifu wa kutokusikia akiwa na mwaka mmoja. Mimi naitwa Fatuma Wario. Nimetoka Mfika. Nilikuja kujua about shida ya Munira akiwa around 8 months. But before me sikuwa najua, I thought ako tu sawa, alifanya test, wako confirm aski, nikakuja kuambia na daktari like, kuna solution anaweza pewa, yeye anaweza saidika na hearing aid, anaweza saidika tu na cochlear implant. Akasema mtoto achekiwe kila kitu vizuri, akaangaliwa, ikatakana sasa aekwe kitu yenye inaitwa cochlear, of which ni very expensive. Tukajaribu kuzunguka kwa hospitali, tumejaribu kufanya fundraising mingi, ndio tukaambiwa tunaweza kuja MP Shah, tunaweza saidika through Dr. Manoj Shah, ambaye atatusimamia kwenda mtoto kupata hiyo surgery. Na yeye ndio mfadhili ambaye ameamua kutulipia kila kitu kwa matibabu yetu yote hadi wakati mtoto atakaposikia vizuri. Na daktari ndiye anasaidia watu wengi sana. Na wale wote mko huko nje ambao mko na watoto kama huo, msiwaache na msiwafiche. Mwatoe, mwalete nje. Hata nyinyi siku moja ninaamini ya kwamba Mungu ataintervene, mtapata bado mfadhili jinsi sisi tumepata mfadhili. Tunawashukuru Bank of Africa na MP Shah kwa kuwa wafadhili wetu, kwa kututenda mema. Mungu awabariki na tunaomba bado mtendee wengine mema jinsi mlivyotutendea. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.